Okay. My goodness. You've tried it. People vote that. Chani kwambie. Hata sijawahi iona hii drink maisha yangu yote. Hey. Ai, ai, ai. Ai. Sasa hii wacha nikueleze. Watu. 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 Hey. Yeah, at least it's clear. At least it's clear. Like my vision, man. Yes, sir. About those people. Ah, see. Mwai fanya nikoroge kola mia simiti peke yangu. Mboki genje. But it's a people's vodka, so I'm expecting ikwe our vodka. Mko nikiona. Sawa lese ina na chikiwa kikunywa. Na lese kupiga ma flash. When I buy, cha, ikitu ni 40% na shindo, how do they manage? Ai! Kulingana na mimi surely hii ni kama maji. Mtaalamu, huyu ni mtaalamu huyo. Hii ni kama maji kwangu. Nimesikia tu ni kama nimemeza maji. Hata haichomi. Hai buda. I didn't really look at him come there. Tuko na kitu tunapanda. Tuko smooth. But branding yenyewe. Branding ni inaweza tu mwanzo kuogopa hii. Kwa sababu nimecheki branding. Nikona John kubaya, but after we kunywa ndo na feel at least ndo maana iko kwa shelf za everyone's spirit. I think it's people vodka drink a bit smooth. Yeah, it's smooth. No job to uta pia kikoja kwa mtu atakali kumnukia ukali. Ndio kunywa pombe yenyewe inakubanga. Platinum.